Wanauza nini? Unataka kwenda kwa nyumba? Unataka kuona mtu? Yina umanga mtu. Ana mtu. Mbona kwa nguku tena? Hiyo ndo kwata. Mimi sio na nguku. Ana mtu. Ana mtu. Sao mà thế nó mê dia lẹp.
One ya kwa mwaito. Mungu gora mubango uzubira ngombe. Tone kana beka bali. Tia ike okwara. Mbingi mwana. Ngawe. Ewa. Kaya. Mwana kabali. Ewa nene kene. Anyinya? Kaya. Oh. Kewa. Ngawe. Aha. Ka. Ndo ka. Ndo ete kapa minda. Mama poe yona nenza. Niko. Mr. Chiwozo. Kala kai ko tana kona. Kala ka ume. Kala kaka. Ka ume. Ka semba. Ka sembi. Semba mo ka ile ndo ba ku. Ko kaenda. Nanga kama. Tati siega. Mr. Koka. Kela. Koka. Ku? Mr. Koka. Sio mume waitwa mwenyeana Nkotika nene yeka nene ba mende yana kwaka na mayende ya mathere ayile uya no de songa wo ya no ibali menda mayiye ibali de uwa ndo izongo jendere bali de uwa wana yiki rote no ndo mbozo bye izongo neta yume za odio kaje ibali yo Ango nambona ni mbili. Huyu ni queen, huyu ni king. Na huyo mwingine. Hakuna mwingine. Sio ni kichwa ya queen hii. Na kwani kuwa kita uma dhioka muthanga wa betu ethioki hithe. Ikaba likaive. Okay. Yona chake bwa uwe. Unyo ipaliye kati. Izoka. Kwa joke liu kaji yote. Ango? Wana queen. Ango? Na kwani hiyo kichwa ya huyu queen kwani inakaa kama ya si wanakuanga the same size tu. Si ni type moja tu. Lakini huyo queen analishwa, anakuwa kabisa. Anakuwa mkubwa. Na kichwa ndogo. Sasa kichwa yeye ndio kweli. Yezi ongezo. Mbona kanyako mtu anananga mpaka kichwa. Yeye ndio queen na king ndio wako kama mtu kadogo. Wanene kama mtu kadogo. Ndio to servant bu. Hiyo sasa. Mama, hiyo utaenda kukula? Naenda kupigiwa vizuri. Napigangwa watu wanakula. Inakuanga tamu. Tamu nakulangwa mama. Nataka zitoshe.